Gamefest Quality Tanzania Limited Production. The Cold Wind. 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 Pata nakala yako sasa ipo madukani. Gamefest Quality Tanzania Limited Production. This tall man west. Hello. Nasikitika kwa taarifa kwa mzee Mirambo amefariki dunia. This tall man west. This tall man west. Thank you.
Nimekuja kwa Alfi. Afri, mimi ni Dominic. Afri, nikumbuke tumesomote tambaza. Nikumbuke pendelea sana mkuita vya mwanajeshi. Dominic. Naam. Habari za siku ndugu yangu. Salama tu, habari yako bwana. Salama tu, yani nilikuwa sina kumbukumbu kabisa. Vipi, kuna kijijini tena? Kule milima ikutana bebe mwana kutana. Yani sikutegemea kabisa kanaweza kutana mtu katika kijiji kama hiki anayefahamiana naye. Hata mimi sikufikiria kama na katika kijiji hiki naweza nikakutana na mtu ninayejuana naye. Sikufikiria kabisa. Kwani unaishi kijiji hiki? Naishi katika hiki kijiji. Na nilikuja hapa yapata kama miezi minne. Niko hapa hapa naishi hapa hapa ila kwa sasa hali yangu sio nzuri. Naumwa. Sikia afande, ni miaka mingi sasa tumeachana hatujaweza kuonana. Kwa ni singe pia tuongee tu juu juu tuachane hapa hapa. Tutafute sehemu tuongee mimi na wewe kwa kirefu zaidi. Ndiyo tunaweza kupata hiyo nafasi. Tunaweza kupata hiyo nafasi. Lakini kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi naelekea dispensary pale kidogo nikapate matibabu. Ama tatizo usijali nitakupitisha dispensary na napaswa nipajue na poishi vile vile pia. Sijini ipaki wapi safiri wangu. Suka paki tunazungumza tu hapa. Kwenye niegeshi hapa nyuma ya gari. Sawa. Sana kukutana na wewe hapa kijijini na sikutegemea kabisa. Nadhani hatuweza kupotezana tena kiasi hicho tulipotezana mimi na wewe. Ni sawa kabisa Dominic. Mtu unapopotezana na rafiki yako wa karibu sana, unapokuja kukutana basi unakuwa na furaha kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi lazima ukweli ubaki pale pale kwamba sio kila kitu kinadumu. Una maana gani kusema hivyo? Maana yangu mimi na wewe tulikuwa marafiki wakubwa sana shuleni. Na hakuna ambaye angeota kwamba ipo siku mimi na wewe tungekuja kuwa tofauti. Lakini kwa sasa hivi ukweli umebaki pale pale kwamba tumetenganishwa na ukuta kwa sasa. Ambapo mimi na wewe hatuwezi kukutana tena. Tumetenganishwa na ukuta? Ukuta upi huo? Matokeo ya mtihani Dominic. Matokeo ya mtihani yamekufanya wewe kuwa katika hali nzuri ukiwa mjini. Na mimi kubaki katika hali ya hoe hai hapa kijijini. Wewe unafikiri kitu gani ambacho kitatukutanisha tena? Ni urafiki afanye. Urafiki wetu ndio tukutanisha tena mimi na wewe. Hebu tuache na hayo kidogo. Hivyo na matarajio gani? I mean kwamba una malengo gani katika maisha yako kwa kipindi cha baadaye?
kama nilivyosema, matokeo ya mtihani sio kwamba tu watenganisha watu ambao walikuwa karibu, lakini pia kuweza kufuta ndoto zao kabisa. Najua Afrika, najua, ila nachotaka kujua kwa sasa mikakati yako ya baadaye ni nini maisha yako? Yaani nataka kujua mikakati yako tu ikoje kwa sasa. Unaliona lile jua? Kiukweli mimi hapa kijijini nalisindikiza tu jua. Sijui nini kitatokea, ila nasubiria tu miujiza ya Mungu. Dominic, niliwahi kuota mimi siku moja kuwa mwanasheria au mwanasiasa mashuhuri, lakini ndoto hizo zimekatika. Sasa hivi sijui nitakuwa nani tena. Labda kilichobaki, labda nijaribu kugombea hata uchaguzi wa wenyekiti wa kijiji, labda. Nimekuelewa Afrika, ila mimi nakujua vizuri sana wewe, maisha yako. Najua kwamba una baba wala mama, na hata ndugu pia una. Sasa mimi naomba nikusaidie kama hautojali. Naomba tukaishi wote mjini mimi na wewe. Na pia nitaishughulikia vile vile hata afya yako mpaka pale itaporudi kuwa sawia, basi unaweza kuendelea vitu vyako vingine. Lakini kama hutojali, naomba tukaishi wote mjini mimi na wewe kwa hapo. Kweli, kweli mimi sikiliza kwanza Dominic. Kweli mimi tatizo liko wapi hapa? Hakuna tatizo Dominic. Hakuna tatizo kabisa. Mimi nakushukuru sana kwa ukarimu na yote unataka kunitendea Dominic. Lakini singependa swala hili tulipeleke haraka haraka sana, kwa sababu ndio kwanza tumekutana ghafla. Ningehitaji kwanza nipate siku mbili au tatu hivi niweze kuweka mambo yangu sawa hapa kijijini, lakini pia na wewe kuweka mambo sawa kwa nyumbani, maana ndio kwanza tumekutana ghafla. Okay, basi sawa Afe, naomba nisikucheleweshe wewe kwenda dispenser na mimi nisikilewe vile katika mambo yangu ya chambani huko. Sasa ngoja nikuachie hichi kiasi kidogo cha pesa, nitakusaidia kwa siku mbili tatu pale kijijini pamoja na nauli za kuja mjini. Kama ta. Sasa nadhani wacha nikakuacha hapo dispenser. Hii na mimi niweze kuendelea shughuli zangu za hapa shamba. Hizo ni za kwako Afe, ni hela ndogo sana hii. Hela ndogo sana. Thank you.
Milk cow. Ben. Da Oprah. Habari yako? Nzuri, shikamoo. Marahaba, jambo. Nzima, karibu. Asante. So, no, I'm not going to go to the house. I'm going to go to the house. Okay. I'm going to scare down. Okay. I'm going to go to the house. Okay. Asante. You know what, baby? Yani kwa namke kama wewe. Yani najisikia nimeupindua ulimwengu mzima. Sidhani. Nadhani. Kwa nini? Nadhani yani mimi ndo najisi malkia kwa ulimwengu wote. Malkia? Ah. Oprah, any hat on come on, go any day. Yanning a poor going up with Jerry. Well, I'm an apple. Any apple to me to let you go in apple. Money, miss you, miss you too. We miss you. Miss you too. You know what? Leo, you're going to let you cool a kizuri. I'm sure you'll be surprised. Okay, basing. Good day, Richard. Man, I'm a dish and go after the man. You need to support your gender. Okay? Yeah, query. I'm a man or true. You think I'm joking, eh? You will see. Wait. Saskia. Not a call, promise. To talk about the pack of my wish. Hello. See you next week. Oi, putana, tu molha.
Nimemkuta na maisha magumu sana. In fact, yana hali mbaya sana. Dominic, what's so special that old friend of yours? Mambo ya kawaida tu, Oprah. Nimeahidi kumsaidia. Bila sijaona kenti ya kumwingiza katika mazungumzo yetu. Unaahidi kumsaidia ni? Unaahidi kumsaidia msaada aina gani? Unajua mpaka bado sitokuelewa. Nimeahidi kumsaidia aje hapa. Tuishi naye. Dominic. Hivi wewe unaakili kweli? Unaakili kweli wewe? Ndio ni mkao kwa. Kwa kile rafiki yangu alinikuta katika hali mbaya sana. Wewe kaniuma sana. Yaani hata zile ndoto zake za mwanzo zote zimetoweka. Hiyo nikaamua tumlete hapa tuje kuishi naye. Na ikiwezekana hajiendeleze pia mpaka atapata pona, kwa sababu hata afya yake sio nzuri, ni mgonjwa. Hivi kwa nini unapenda kujiamulia mambo tu bila kunishirikisha mimi? Kwa nini? Mimi sio nikamwona tatizo lolote hapo. Hivi muda wote atakuja hapa. Sawa. Asante sana kwa chakula. Mbona umebadilika hivyo? Umenusa sana. Hujui tu tabia kama mgonjwa. Kwa sababu utakuwa shinda hapa nyumbani, si ndio? Oh, mke wangu. Tuachane na hayo mambo, mambo madogo tu. Okay? Tena. Ujue sitakuwa mtumwa wewe mgonjwa wako. Ile ukae ukijua. Sikia Oprah. Wewe usipende sana kukuuzi mke wangu. Tuache naye mambo. Sawa? Kama kupenda ni makosa, basi tuweza kujutia kosa hilo kwa kupenda wewe mpaka mwisho wa maisha yangu. I love you so much. Oprah, my wife, nimechelewa sana. Bibi yangu. Nimechelewa sana. Nimechelewa sana. Nimechelewa. Ah, wait, okay. Yes. Samani bosi.
Jacob anakuwa kidogo na wewe. Nadhani unakumbuka. Jacob. Okay, mwambie nimeshafika tafsiri. Sawa boss. Hello Jacob. Boss kashafika ofisini. Shehena ya bidhaa kutoka Tabora na Mpanda. Kama lori 10 hivi, tani 30 ni za asali na tani 25 ni za nta. Tayari ziko depot. Yes. Tuna oda tulizonazo hapa katika roza yetu. Ehe, zinaonesha kama tutasupply kwa customers wetu. Yes. Ila sasa kuna tutakuwa tu na ka deficit kama ya tani mbili. Hizi naona kama zitapitia sana. Na ule muda wa kupeleka ule mzigo kwa ule mteja wetu ule wa Dubai. Sasa hivi umeshafikia deadline. Sijui sasa tufanyeje, ndio nimekuja kidogo unisaidie kwa hili swala. Jacob, Jacob. Kuna sababu zipi za mzigo huo kupungua? Kweli. Labda bosi, kuambia swala moja la sehemu ambayo linatusibu na fikiri umeliona hata wewe. Mvua sasa hivi inanyesha ni mingi sana. Kwa hiyo malori mengi yanakuwa hayaingii katika muda ule tuliotarajia hapa mjini. Hizi barabara kiasili zinaonekana si nzuri. Kwa hiyo cha kufanya utumie fax kwa haraka sana. Waambie kwamba tutatumia mzigo ukiwa pungufu kwa sababu mzigo ziko nje ya uwezo wetu. Okay. Yes. Mimi nafikiri itakuwa na muhimu zaidi. Okay. Au Mr. Jago? Yeah. Wamewasiliana watu wetu wa Zanzibar, wale mawakala wetu, wao wamewasiliana watu wa Dubai. Okay, wasiliana ni. Mashine pija kelele hiyo. Embu angalia hapo mlangoni zako msagonga. Hey, Maria, karibu. Asante. Kushikamoo. Mtu super da Maria. Hey, mambo mengi wapi? Mambo mengi sana. Karibu. Bestie, jamani. Safi mzima. Hii akaenda kuchofua. Pendeza. Asante. Karibu. Ah, kimama mama ni. Habari siku. Na Oprah. Eh, mama. Nakwenda na shughuli zangu. Ah, okay, okay. Nimeona niko peke yangu nyumbani na wewe tujionana siku nyingi. Nimekuja kwa kupata upepo kidogo. Ukweli ndugu yangu. Yaani si majirani lakini hatuonani. Na kwa sababu nzuri. Si unajua tukionana eh? Mapenzi tunazidi maradufu. Ni kweli. Kweli kabisa. Afu sisi ndio kwa nini? Wewe tulikuwa vipi kutoka? Unajua umri unavyozidi kwenda, majukumu yanaongezeka, basi hata muda wa kwenda kutembea kwa marafiki
yani unakosekana kabisa. You are right, Maria. Squeezy. Kutoka nusu teka kabisa. Sio kwa nini? Yani hata nyumbani sijaenda siku nyingi sana. Kiasi kwamba mpaka analalamika. Sijui ndugu zee, sijui ndugu ndoa, ama kisikuzi natamania gari kaina mme wangu tu, kila dakika. Ehe, mme Dominic ajapo? Dominic yupo. Unajua tena mimi na yeye tulivyoshibana. Kweli Oprah. Una bahati sana. Unajua dunia leo kumpata mwanaume na kupenda kiasi hicho. Sio kitu cha kawaida. Maria, sasa mtania. Wako leo umeonyesha mimi sipendi, eh? Ah, usisingizie, sijasema kitu kama hicho. Jamani, maskini. Yaani nimekaa kwa muda wote nimesahau kuuliza unajua nini? Ah, usijali. Maana, kwetu nini? Nete soda, juice. Kazi. Kama taa. Ah, jamani, nimesahau duty yangu. Maria. Habari za siku? Ah, habari za siku nzuri tu. Umepotea? Tupo. Mimi ndo mmejichimbia huko. Tupo. Karibu sana. Asante. Jisikia kwa nyumbani. Asante sana. Yes. Kiongo. Wacha mimi nielekee chumbani. Usiku. Coming. Okay.
sitaula mchi yoyote tukaambate dina. Sababu nilewa msisa hata nilimwambia. Sinajua muda mwingine inabidi tubadilishe mazingira. Sindivyo mke wangu? Lakini ushafanya reservation popote? Mke wangu, leo ni weekend. Kuna haja reservation simu yoyote. Tutaenda tu huko tutajua. Leo mna watu wengi. Maria. Okay, sawa. Haina shida. Okay, mzee kama mimi kuja nikaongea naye. Ah, wewe ndio acha mimi kuzungumza. Kimba na hamu sana kukaa na wewe. Ulikuwa na mke chelewa. Standing point yake. Ila tunatofautiana tu. Wengine ni walevi, wengine ni maraya. Lakini kwa upande wangu mimi napenda sana familia yangu. Na ndio maana kesho nataka tuongozane sote kuelekea benki kufungua account pamoja. Na haya ndio maandalizi ya kuwa na familia imara na pia yenye elimu vile vile. Na tutapo endelea kupata watoto, basi mambo mengine nitashughulikia mimi mwenyewe. Bwana ameangalia sana. Ninakuangalia kwa sababu sitaki kukuangalia. Kama vile gramu mwenye. Nikikuangalia, naona vitu vitatu. Cha kwanza naona sura yenye mvuto wa hali ya juu. Cha pili, naiona roho ya huruma ya mapenzi yaliyofichama ndani ya mishipa ya damu. Cha tatu naona macho mazuri ambayo ni madirisha ya moyo yenye upendo wa hali ya juu. Thank you.
Mafanikio. Yo. Yes. Good chusa. Ano yung chaga ng tulisa? Sa ikiwezekana mo yung ibay sa iyo, ka? Oh, eh. No. No, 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 no. Mbona haraka hivyo? Yaani njoo huko mwenyewe na mshike manati. Lakini mke wangu. Ah, no. No, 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 no. Sasa, ngoja. Ahu, wacha tu wacha. Sizani kama tutapita nyumbani sasa hivi. Kulete. Oh, my chef, he goes. My attack, you are so serious. Oh, come on. Who's the girl? Is that Kaz? Ah, I'm not Kaz, yeah, but I'm going to be my Malaysia. Yes, I'm kidding. I'm running. I'm going to miss this. Okay, so I have to go. I'm going to go. What's your friend with Kaz? Okay. I'm going to tuongozane pamoja kwa sababu muda mrefu sasa sijapata lunch ya nyumbani. Hello? Yes, who's he? Anakuita kwa mshindo kwangu. Thank you.
Zuri tu dawa ni. Mzima? Yeah, mzima. Yani unataka kuniambia kupotea kabisa? Sikupotea ndugu yangu. Eh? Yani sikutambua kama ni maarufu kiasi. Ah, yani nimeulizia tu kidogo tu basi wakanileta moja kwa moja mpaka nyumbani. Alfred, yani mimi si maarufu sana kama unavyosema wewe. Lakini unajua hakuna kitu kizuri kama kuishi na watu vizuri. Hiyo ndio siri kubwa. Yes. Kweli. Karibu keti. Asante. Eh, vipi? Umeweka mambo sawa sawa huko? Huko kijijini kila kitu nimekiweka sawa. Eh, na ndio maana naweza kusema kwa sasa hivi kijijini. Bye bye. Ah, kwa kijijini sasa hivi bye bye. Eh, bye bye. Vizuri. Alfred. Kwanza nikushukuru sana kwa kuafikiana na mawazo yangu ya kuja kuishi na mimi hapa. Kwa hiyo karibu sana, jisikie huru, jisikie kwa nyumbani. Kwa hiyo cha msingi kwa sasa hivi ni kupanga mikakati ya tiba kwa haraka sana. Kuangalia tiba yako, kuangalia afya yako, ni matatizo gani na ya hapa na pale ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Nashukuru. Karibu sana. Jisikie huru, jisikie kwa nyumbani. Oprah! Oprah! Yes, darling! Oprah. Who you name to Alfred? Ni yule rafiki yangu nilikwambia kwamba atakuja hapa tuishi naye. Alfred. Huyu ni my lovely wife. Anaitwa Oprah. Ni mwanamke ninayempenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Nashukuru kufahamu shemeji. Nashukuru sana. Hamna shupe. Karibu. Jisikie uko nyumbani. Nashukuru sana. Pia nashukuru kwa ukarimu aliyeweza kunikarimia huyu binti wa hapa nyumbani. Na usijali. Yes, my sweetheart. Vipi? Dominic. Yes. Ni kwa nini unapenda kujamilia mambo bila kunishirikisha? Sasa, ni nini kumleta yule baba mtu mzima hapa nyumbani tumle? Ameshindwa kulima kwa shamba? Oprah, my wife. Kumsaidia mtu akuhitaji kigezo cha aina yote ile. Natakiwa kumsaidia mtu hata kama akaja kuomba msaada kwa kupanda farasi. Sindete pole zako. Sasa yule ameshindwa kulima shamba. Ameshindwa kulima. Sikiliza. Yule unamwona yule vile. Sawa. Sio mtu aliyeni. Ni maisha tulifanya afike kule. Ndio maana nikamleta hapa ili kuishi hapa na sisi. Na kama kifahamu kwamba yule ameenda kule baada tumeisha kumshinda pa mjini. Na watu walizana ile. Ni vigumu sana kufanikiwa wakiwa hapo kule kijijini. Andamani kama kumleta hapa tumsaidie. I see. Baba msaada. Good. Walete sasa wote wenye shida walete kwa nyumbani tuwalete. Wewe baba msaada, walete kuna watu ndio hivi. Walete hapa tuwalete. Kwa sababu wewe baba msaada. Good. Good for you. Thank you.
Mimi nashukuru kwa hilo na naweza kusema kwamba hapa kufika hapa ni kama ni sawa na ndege kuametua katika kiota chenye uwazi. Hakuna haja kutafuta kingine. Sawa sawa, huko mbali sana na ukweli wenyewe. Ah, sasa hayo mtaendelea. Wacha mimi niwahi. Sandra, nakutakia kazi njema. Africha, siku njema. Ah, baadaye. Okay. Bye. Sasa Africha, kama nilikwambia kwamba hapa ndo chukumpeta. Nadhani utajua kila kitu kupitia hapo. Mbali na kufundisha. Pia tuna vitengo kinachohusu ufundi. Yaani software na hardware. Okay. Nadhani utafurahia vyote. Karibu sana. Sasa naona nisikuchoshe, nikuonyeshe maeneo ya chuo na ofisi zake. Ndio. Sasa sisi tuanze. Ah, lakini naomba tuanze. Sawa, utafika huko pia. Aya. Unajua, maisha ndugu yangu, inabidi uwe makini sana kwa kila jambo ambalo unalipitia. Tena huko uwe na mkuu mwangalifu mkubwa sana. Unajua, kila unavyozidi kuyapatia maisha unavyozidi kuwa magumu. Na kadri unavyozidi kuwa magumu, na mafanikio yako yanakuwa yako karibu. Mimi nikwambia afu kitu kimoja. Usiku hata umeki vipi, lakini alfajiri itafika tu. Na huo ndio utaratibu wa maisha. Ni kweli hayo unayosema. Lakini mimi ninavyoona maisha ni timing. Kwa sababu kama ulikosea mwanzo, sidhani kama inaweza kaja kwa sawa hata kidogo. Maisha kila mtu anatakiwa asimame kwa mguu wake mwenyewe. Sio kwa mabega ya ndugu wenzake. Unajua nini? Maisha sio kama hesabu vile. Kila anaweza kuzifanya basi jibu linakuwa ni lile lile tu. Hapana, njia ziko nyingi. Na ukizitumia zinaweza kukusaidia. Alafu Africha. Kwa sasa hiyo hali yako ishakuwa nzuri. Kwa kesho Dominic. Na kumbuka kesho ni birthday. Kesho? Mwaje siku zime nishakuwa kishoka. Huwa nasahau sana mambo. Anyway, nakushukuru sana kwa kunikumbusha. Asante. Ungependa nikufanye kitu gani? Tutaona zaidi na naweza kufanya nini. Basi mapya. Ah, usijali tutaona cha kufanya. Hapo. Nipende dakika 10 tu. Yes. Okay, sawa. Asante. Kanumba. Kuna mzigo umekwama bandarini. Hivyo inabidi mimi niende kwa haraka, sawa? Okay. Kumsi tuende kesho.
kwa mke wangu ni muhimu sana mimi kwenda hapo. Okay, sababu kuna mzigo umekwama hivyo labda nini ikaisolve hilo tatizo haraka iwezekanavyo. Sitochelewa kurudi nitawahi. Sawa? Alfred. Na. Alaka. Uko tayari? Eh, niko tayari. Okay.
Oprah. Mayo jana nishindwa kuisolve hiyo tatizo. Hivyo inabidi wewe uwahi sasa ofisini. Sawa. Tutaona baadaye. Good day. Okay. Yes. Kazi njema. Masawa. Kazi njema. Okay, asante. Zawadi yako ya birthday. Happy birthday once again. For what? I want to take you to the hospital. Sidani kama uko unanichukia bado kwa bado hujanizoea. Kwa hiyo
kwa sasa hunichukii tena. Yeah. Siwezi kuchukia tena Fred. Nategemea kwamba tutaishi maisha mazuri sana kama tukiishi pamoja. Ila hawataki wajue mwanzo kunipo kata kiwango gani cha maisha. Unajua Afrika kila mtu anahitaji hamasa kuendelea kuishi kwa sababu kuishi mbili. Sababu ya kuishi na viunganishi vya maisha. Mtu hupata sababu za kuishi kwa mujibu wa ndoto zake. Na juhudi ya kuzikamilisha ndoto ndio maisha kwake. Na hata inapotakiwa mtu kufa kama hajatimiza ndoto zake, huwa hayuko tayari kabisa. Nimekupata. Nimekupata vizuri sana. Na maisha bila kuwa na sababu ya kuishi ni maisha yasiyokuwa na athari. Kwa sababu utakii kuishi kwa sababu napumua tu. Unatakiwa ujue kwa nini unaishi. Na sababu ya maisha kwangu ni kuwa na familia imara yenye kila kitu kinachohitajika. Na hayo hayawezi kufikiwa bila kuwa na kigezo cha pili. Yaani viunganishi. Nina maana watu mnaungana nao kihisia na kimsimamo katika kutekeleza ndoto hizo. Hapo kuna ndugu, jamaa na marafiki. Lakini nafikiri wa muhimu zaidi hapo ni mke. Maana hapo kuna kubeba ushauri, majukumu kadhaa katika jamii na kadhalika. Lakini Dominic, kuwa na mali alafu bila kuwa na majukumu, mimi nafikiri ni sawa sana kuishi kama buibui. Maana buibui anajenga nyumba ambayo haimsaidii chochote. Si wakati wa mvua wala si wakati wa jua. Na mali isiyokuwa na msaada ni bora kutokuwa nayo. Najua Afrika. Mara kadhaa nimeshakuwa na ndoto lakini imekuwa nikikatishwa tamaa na kurudi mwanzo kabisa. Na unajua nimeshasalitiwa sana na ndugu na hata marafiki pia. Alfred, ninaomba tuishi pamoja na uwe msaada kwangu. Nina imani kuwa nafasi kukutoa katika maisha uliokuwa nayo kwa sasa na kukupa mengine ninayo. Nina imani tutaishi vizuri kama tulivyokuwa tukiishi shuleni. Dominic. Mimi kwa sasa naomba nisiseme chochote. Ila napenda kuzungumza jambo moja tu. Ukinisaidia, jua kwamba umemsaidia mtu anayejua nini maana ya wema. Usijali Afrika, nategemea muda si mrefu tutakuwa tukote ofisini. Katika hilo swala zima wala usijali, tuko bega kwa bega na kila jambo litatusaidia.
Mimi. Umeficha? Wapi? Umeficha huko. Mimi sijaficha. Wapi? Wapi? Eh, wapi sasa? Em. Wapi? Sio, uje. Thank you.
What is wrong, my wife? Nothing. Nothing? Yeah. Sleep vizuri. Unaumwa? No. I mean, I was sure. Oprah, do you love me? Oprah, do you love me? No, just tell me. Oprah, are you okay? Yeah, I'm okay. Sure. Thank you.
na watu watoka nje ya utaratibu. Alfred, hivi tunafanya sio sahihi. Sio sahihi, Alfred. Sasa mama, unamaanisha nini? Njoo tuongee. Alfred, nini unielewe? Sio sahihi. No, Alfred. Mtitu. Mchezo ni hatari, Alfred. Can you see? What? Alfred, I don't want. Okay? I don't want. Milk ana tatizo. Milk amekuwa na kiburi sana siku hizi. Kazi afanyi. Ukimtuma kitu anachukua masaa hata manne. Nashindwa kumuelewa kabisa. Milk. Milk huyo. Wameka tabia nzuri sana, ameanza hii ni tabia. Milk tumekanae miaka miwili hapa. Ni dada hodari katika kufanya kazi. Hii tabia umeipata wapi? Kwa hiyo mimi nadanganya, si ndio? Mimi nashinda naye najua Milka amebadilika kwa sababu sio tabia yake. Sasa wewe ushindi hapa. Ndio maana unajui hizo tabia. Kabadilika sana, kana kiburi sana Milka siku hizi. Sometimes nikitoka vitu vyangu sivikuti. Milka kabadilika, sio ile unayemjua wewe. Tofauti. Milka. Milka. Eh? Hivyo Milka. Hiyo tabia ya ajabu imeanza lini? Na kuuliza wewe Amerika, hiyo tabia ya ajabu imeanza lini? Wewe mwani binti mzuri sana unafanya kazi kwa bidii zote mndani. Sikiliza Amerika. Ninakupa onyo la mwisho. Nikisikia tena safari itakuita. Umenisikia? Naenda kaendelea na kazi. Chua chana nae, atajini kumishita la tibu tu. Masikia.
Unaonekana mtoka ndani kidogo, umetoka wapi? Hamna, nimefanya msindikiza Milk stand. Pande basi aende kwao. Msindikiza? Stand kupeka Milk. Aende wapi? Kwao. Ala, mke wangu. Unajichukuliaje maamuzi mwenyewe bila kujadiliana na mtu chochote? Alafu sio lazima namika, simshajidana nimechapisha. Iwaje muondoe tena bila kushirikiana na mimi? Kwa nini? Tatizo lilikuwa sio tuliongea. Cha msingi hapa ni kuelewa kwamba Milk ameshaondoka. Ndio anatoka hivyo stand kumpeleka. Hakupenda kuendelea kukaa hapa. Hasa baada ya kugundua kosa alilofanya. Sasa angalia mke wako. House girl umemtimua. Eh? Japo kwa leo ni weekend. Natakiwa nione chai mezani. Eh, lakini chai mezani hakuna. Tutaishije sasa? Sijali, mimi nipo. Nitafanya kitu. Okay, anyway, usijisumbue sana. Kwa sababu naondoka, naelekea ofisini. Sitochelewa sana kurudi. Kazini? Yes. Usi wapi? Ndio. Sasa vipi ofisini vipi? Samani, unajua swali nitakia nikwambia tangia jana, lakini mara zote nikija usiku na kutoa mlala, usipendagi sana kukusumbua. Lakini sitochelewa kurudi. Okay? Siku njema. Nimefa. Afante na supermarket. Bada. Yeah. Bada. Bada. Ene shida. Love you. Mucho bem. Bye. Hello. Nani? Milka? Usitaki kujua kwa nini nimeondoka au niko hapa sasa. Ila nitakwambia kwamba kuna ujumbe wangu kwenye frame ndogo ya picha ukutani, pale chumba cha kulia cha chakula. Kwa heri. Sasa kwa nini? Hello. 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 Thank you.
kaka Dominic. Najua utakuwa umejiuliza maswali mengi sana kuhusu kuondoka kwangu. Lakini kwa sababu kubwa sana ilionifanya nifikie msimamo huu. Ukweli si kwamba tatizo lolote kutoka kwako wala kwa mwingine yoyote katika familia yako kwa muda wote mlioishi na nyie. Lakini matendo yalikuwa yakiendelea kati ya Oprah na Hafe ndio yalinifanya niondoke. Nikiwa mfanyakazi wako na mkazi wa nyumba yako, siku moja niligundua ukaribu ulitokeza ghafla kati ya Oprah na Afri. Ulikuwa unanitia mashaka baada ya kuwa hawapatani kwa muda mrefu. Siku moja dada Oprah alikuwa akimwagilia maua. Nini? Mbona uko hivyo? Hamna kitu dada, hamna kitu. Thank you.
nimwagie, nimwagie. Nina simu yako mkono, nina simu yako mkono. Dominic. Asma anastoke anakuja.